guys, I'm scared. Hey, I'm so scared, guys. Bwana nikae vizuri. So, niko tu kwa around, nafanya tu makazi zangu and everything. So, nikafikiria, hebu nipitie simu na nione chenye kinaendelea. So, huwa nasoma comments zenu, obvious. Guys, sinimeona watu wakiniambia Sasha, about Sasha. Sasha ati ni mchawi, kimbia uwatch kwa Angie B. Kai, nimeshtuka. Are you scared? Kama mimi. But me and Ishtui. Wow, no wonder your dema kona guts. Mnuna venya kona guts? Yani anaeza adi rarua document zangu na asishtuke. So after nimemwekesha migu ya ngombe, lienda katafuta wachai, ama nimewatch hiyo kitu. Wakiwa na brother yake na nasikia akiongea akisema kutoka kwetu nyumbani. Huyo dem nimeona aliolewa like 5 years ago, si ndio? Na amesema kutoka, yani wameishi na hizo vitu. So ni kusema kwao ni wachawi. Ama guys. What's going on? Oh, thank God. Yani hii story yote imekuja. Wish hivyo hizo vitu zote zimetendeka kwangu. Sababu saa hii imefanya vitu mingi sana zifunguke. Oh my goodness. Sasa nikamchawi. That girl, unajua mi hata tukifanya discussion mingi kama last time tukiongea. Oh sorry. Kama last time tukiongea mimi, Mfalme, Karona, Angie. Mwenye sasa anatuchukuanga, yani anaekanga hizo camera thing. Mulikuwa mnaona, mi mara mingi huwa siagyu na yeye. Unajua kwa nini? Hey, sababu na shinawa tunaagyu nini? Uyu dem naonanga anaropokwa, yani anaongea tu. Anyamazi, akianza kuongea, niandi kesho. Guys, na mara mingi nikiwa nimenyamaza hivi mi hujiuliza, uyu dem huwa anafikiria aje? Mbona akule vitu za wenyewe na akoso, yani na akostu sawa. So guys, hata story iko hapa. Mi nimeenda nikaogopa. So pia si zangu tu zimekuliwa. Afadhali zangu hata ninaona kitu. Zingine hata hawaoni kitu. Hey guys. Hey. Wengine hata hawaoni kitu, yani hakuna kitu anaweza onyeshana. Na sister-in-law ni huyo, Sasha. Kai. Makubwa, yani Sasha hata siwezi taka kuwe sister yangu, yani. Naona, siwezi taka kuwe sister yangu. In fact, nakaa mbali na yeye sana, sababu huyo dem venye nimeona anaweza panga hata mambo yake mbaya tu once. Huyo dem ni mtu anaweza kupangia kitu. We, though siogopi, si daktari yako. Tutaita daktari na tamfanyia kitu. Guys, pia simuliona amekatalia mali yangu ingine. But kulingana na venye anaongea na nimeona huko kwa Angie anajibizana, anakatana vitu za wenyewe. Na wanasema hawampatii, wamelock pesa. Are you sure nitapatiwa vitu zangu nisipo take action? Hii nilikuwa nasema na muhurumia guys. Do you think nafaa kukaa na hii huruma yangu tena? Hii huruma inatakikana mahali kama huko. Ma huruma, nimeshtuka yawa. Hii jioni nimeshtuka. Yani sijaiona hii. Unajua nimekaa nikijiuliza about huyu dem. Mbona ana behave hivi? Unajua sawa, nilikuta wasichana wao walikuwa wawili. That is Caro and Sasha. But Caro hakuangi hivi. Haexaggerating mambo, yani Karo anakuanga tu ametulia. Hii but silent killer nao, afadhali tu mwenye huyu anaropokwa tunamuona, tunajua kala zake tu. So guys, Sasha ni kamchawi. So guys, nimeona. So pia hadi Sasha kuna mtoto. Guys, I'm stressed. Hiyo mtoto asikue tena ni wa bwanangu. Hey. Sababu, kitaumana tu. Sababu, no way. Sababu, kama ako na mtoto, mbona hawako na muongelelea? Mbona alimficha?
mimi nimeonea huko. Eh? Nimeonea huko, naona tu vitu zinatembea. Unajua mimi naendanga, mimi nikiitwa, aje akiniita, sababu sometimes nataka kufikia vitu zangu. Akiniita tuende, yani kama ni vitu zangu napatiwa, mimi naendanga. But hizi zingine kufuatilia we watu na comment. Wamefanya tu niende nione. Wow, it's hard. Nimeona nafaa kuwa extra careful. That girl ni moto wa kuotea mbali. Ama, what do you see guys? Huyu si wa kui, hey, hapana. But nayo, hatuwezi jua kaa ni uchawi ya ukweli ama ni kujiekelea ili tumuogope. So we have to be serious. Na kama ataleta ujinga hii yake, pia daktari atakuwa. Tutamuita ili tuone ni uganga ya nani. Kwanza yeye ashtuki, uchawi, uchawi. Hey, that's too much. Hey, that's too much. That girl, meshtuka. You know why guys I'm talking about this? Ni kuimagine, nisha rudiana na bwanangu. Na, tena nimeona ako na mtoto. So, as a person, unafikiria mambo mingi. Na najiuliza mbona alikuwa ameficha mtoto. Hey, huyo dem hata kukua associated na yeye ni ngumu. Ni ngumu guys, sababu huyo dem anaongelelea uchawi hadharani. Na nimeona vitu alikuwa anafanyia. Hey, si asanti Mungu, hata anje akiambiwa asipost, amepost tu watu waone. Sababu naona anasema watu wasijue huko nje. So, hivyo ndivyo kuna kuanga. Hata akiambiwa asipost anje, nimeona amepost, sababu si ndo maana watu guy. Mimi nilikuwa napitia comment. Si nimeona hapo. Nikajiambia na si niende ni watch nini inaendelea, you know, sababu hizi vitu zote si pia mimi niko pia pesa yangu ilikuwa imekuliwa. Na Sasha sinamjua, amekatalia vitu zangu. So kwenda huko ndo nimeshtuka. So thank you sana Angie, hata ameposti kitu ili watu waweze kujua ukweli. Sababu wa hiyo dem ni moto wa kuotea mbali, yani hata na murumia nani atawai muoa. Eh? Yani kukuja kumuoa wakae na yeye. Ama hata wakati walikuwa na bwanangu, walikuwa na kaji. Mfalme alikuwa anaongea kweli kwa hiyo nyumba. Sababu huyu dem nasikia anabebea watu akili, anabeba akili ya bradhake, ya kila mtu. Pia ya bwanangu nasikia alikuwa ameibeba. So vitu zingine inakaa ni alikuwa anasema zifanyike kwa nyumba zinafanyika. Eh, this girl yawa. Sasha, hata karosi too much. Hey, Sasha, what do you have? Ama ni ujinga tu ako nayo, hakuna kitu ako nayo. Anapima watu, ana manguvu. But niliona alikuwa ati ameenda kwao. You know, I do watch. Nimefuatilia zingine. Alikuwa ati ameenda kwao. Na uwezi jua nini alikuwa ameendea. So labda after kuwekwa miguu ya ng'ombe, alikumbuka. Hata si kuwekwa, hiyo dema nakaa, walikuwa chai tu from the start, unaona. So labda akiwekwa miguu ya ng'ombe, aliona tu aendee wengine wenye wako na nguvu nguvu. But haina shida, tutangangana, unaona. Hatuogopi, hizi ni vitu ziko. Hizi ni vitu ziko kwa dunia. Tunapambana nazo venye tu zimekuja. Hmm? But hata tukipabananga, naona sasa watu wakue extra careful. Naona? Hata Angie, unaona, sini mimi nikuwa nimemuita nikujie airport. Nafaa sasa hata mimi nimuambie. Akae tu careful sababu we. Hiyo dem, sijamuona vizuri. Yani anafanya tu hadi usherati zake tu. Brathake. Brother. Eh. Hii. Wase. Hii nayo ni too much. Mtu analalanga aje na bradhake. Guy. Bradhake. Mara naona ni lele. Jesus. Udem. Yani hajihurumi tu kidogo. Haurumi maisha yake. Hata si nimesikia ako na mtoto. Anataka kulea mtoto wake kwa hiyo tabia. Oh my goodness.
but sifai kumhurumia sababu pia mimi hanihurumii. Nikianza huruma hapa mimi ndo nitakuwa mjinga na mimi ndo sitapata vitu zangu. So guys, pia mimi si mjinga hapa. Hata mkiona nimenyamaza, mimi si mjinga. Nasoma chenye chote kina happen. Na pia mimi najua kucheza tu kimimi. Naona. So that's why nasema simuogopi. Na siogopi anything. Though niko na fikra mob kama kuna mtoto ameficha and everything. Hata kama tumerudiana na bwanangu. So lazima ujiulize tu maswali kidogo kidogo hapa na pale. I hope mnaelewa guys. Well, but thank you guys also. So umefanya nijue kitu sikuwa nijue. Sababu we guys. Nimeona haiko inaishia hapa. Na ni sawa, hebu tupelekane. Kaende. Kama mbaya, si ndio? Hata mimi sasa kama mbaya. Iende ikiendanga sasa. Sababu nimeona mtu akitulia sana na ukijifanya mjinga hapa. Mimi si mjinga, guys, naonanga. Wengine wanaona wananiambia nichunge, hata hivi nimerudiana na bwanangu nini. Nawaambia mimi si mjinga. Naambia mimi si mjinga. Kuna mambo naonanga tu na nyamazia. Hebu nisiongee sana.